Kwa sababu leo kimuona mtu akiingia msikitini, hauna haja kuuliza jua huyu ni mfuasi wa Muhammad. Kwa nini? Qur'an 17:1. Alafu sikia swali yangu hapa. Inasema utukufu ndio utukufu ni wake yeye ambaye alipeleka mja wake usiku mmoja tu. Asante. Kutoka msikiti mtakatifu wa Maka mpaka msikiti wa mbali wa Baitul Muqaddas. Yaani Palestina. Ibada ya mtume siku zote ameifanyia msikitini. Ushahidi huo. Swali yangu. Yesu amekaa hapa duniani miaka 33. Hiko siku moja aliwahi kwenda kanisa? Aliingia kanisani? Yesu asema katika kitabu cha Mathayo 11:29, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Ninyi nyote mnaenda kuabudu kanisani. Hatusemi ni makosa. The question is, Yesu ashaenda kanisa ili ninyi wa Kristo muwe mfano mzuri kumfuata Yesu kanisani? Na kama ameenda, tunaomba hiyo haya katika Biblia. Misikiti yote Mombasa tufunje, tuweke msalaba, tuseme Yesu ni Bwana. Simple question. Na nishamaliza. Lakini kwa maana muda wangu bado niko naye, itabidi nitembee tembee paka paka na wasaidie wa Kristo. 7:21 Mathayo. Mathayo. Swali nishauliza. Waislamu msikitini kwa maana Muhammad kaenda msikitini. Question is, wewe Mkristo unaenda kanisa ili tujue wewe umemfuata Yesu kweli? Wapi Yesu kaenda kanisa? Ili wewe uende kanisa, tukubali kweli ni mfuasi wa Yesu. Kwa sababu pastor amesema, wewe si wa Kristo hawa ambao wamfuate Yesu. Sawa. Wapi Yesu kaenda kanisa ili mfuate kanisani? Hiyo aya muitoe hapa. Kwani mwalimu? Aya inasema, hey, si kila mtu aniambiaye Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Asante. Bali yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Ndio. Wengi. Yesu asema wengi wataniambia siku ile. Watamwambia hiyo siku ya mwisho. Bwana. Bwana Yesu. Hatukufanya unabii kwa jina lako? Wanaofanya unabii the name of Jesus duniani leo tunawajua ni wa Kristo. Na kwa jina lako? In the name of Jesus. Natoa pepo toka. Tunaona kwenye TV kila siku Na kwa jina lako? In the name of Jesus. Kufanya miujiza mingi. Ama kinaweza kiani huko Nipo. Yesu asema nipo. Nipo. Nitawaambia dhahiri. Nitawaambia wazi wazi. Sikuwajua nyinyi kamwe. Mimi siwajui. Kamwe. Ondokeni kwangu. Ondokeni kwangu. Nyinyi mtendao maovu. Kwa Kristo kabla mfukuzwe na Yesu. Karibuni katika Uislamu. Uislamu mfukuzwi, hii ndio dini ya kweli. Swali yangu nishauliza. Asije hapa kana kusema Waislamu wajui maana ya kanisa. Unajua maana ya kanisa ni jengo. Na ukitaka nakupa haya. Sasa kwanza kuna kitu moja. Hapa naomba mkutano wetu tutumie maandiko. Baada ya kutumia maandiko, hapo ndipo tunaweza kuelimishana. Swali nitalijibu kwa maandiko. Limeulizwa. Wapi Yesu amewahi kuingia kwa kanisa? Hiyo tu swali. Nikijibu, sasa anaingia kwa kanisa. Naomba nijibu alafu nikurudishie kibano cha msikiti. Niona kama utapita. Msomaji, mwalimu, kwanza nipe Wakolosai 4:15. Inasema hiyo andiko imekauka hapo. Sawa msikie. 4:15 kitabu ni cha Wakolosai. Inasema hivi. Inasemaje? Wasalimuni ndugu walioko Laodikia. Wasalimuni ndugu walioko Laodikia. Na Nimfa. Na Nimfa. Na kanisa lililo katika nyumba yake. Kumbe kuna kanisa liko ndani ya nyumba. Ndio Ndio. Kwa hivyo nyumba kama hii kanisa liko ndani? Liko ndani. Ni nini hiyo iko ndani? Kundi. Ni kundi la wa? La watu. Kumbe ile kundi la watu linaitwa nini? Kanisa. Kwa hivyo mahali kuna kusanyiko la Kristo linaitwaje? Kanisa. Kwa hivyo kanisa ni kusanyiko la nani? La watu. Sasa yeye anauliza kama kuna mahali Yesu amekuwa kwa kusanyiko? Kwa kusanyiko. Kuna nani 20 wana? Inasema nayo. Kwa kuwa walipo wawili watatu, walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu. Wamekusanyika kwa jina langu. Nani nipo papo hapo? Katikati yao. Kumbe Yesu anakuaga mahali watu wamekusanyika kwa jina la lake. Na mahali watu wamekusanyika kwa jina la Yesu panaitwaje? Kanisa. Panaitwaje? Kanisa. Hiyo kanisa inajengwa na inajengwa na nini? Petro 1:5. Inasema ni nyumba lakini jengo ni matofali. Nini nani? Ndio. Nini nani? Nini nani? Kama mawe yaliyo hai. Kama mawe yaliyo hai. Mmejengwa muwe nyumba ya roho. Muwe nini? Nyumba ya roho. Kwa hivyo kanisa ni nyumba inajengwa na mawe. Ya hapana. Mawe iliyo hai. Mawe iliyo hai ambaye ndo aaminio. Sawa Ndio. Sasa tunauliza Yesu sasa. Wewe Yesu ukiwa mbinguni, unataka kutuma malaika wako. Umewahi kutuma kwa msikiti ama unatumana kwa kanisa? Ufunuo 22:16. Mimi Yesu. Nimemtuma wale malaika wangu. Kuwashuhudia nyinyi mambo hayo. Katika makanisa. Kumbe Yesu akituma malaika, anatuma wapi? Kanisani. Hatumi wapi? Msikitini. Sasa alikuwa anaenda kwa msikiti tena akasahau anatuma kwa kanisa. Sasa akaja yeye akaweka nyumba ya Biblia, sinagogi ni msikiti. Somaji. Mwalimu 5:18 Yohana.
18:20 Yohana. Eh, chakamka. Eh, inasema hivi. Inasemaje? 18:20 kitabu ni cha Yohana. Inasema hivi. Ndio. Inasema. Eh, Yesu akamjibu. Ndio. Mimi nimesema na ulimwengu wazi wazi. Ndio. Na nifundisha katika masinagogi na katika hekalu. Ndio. Wakusanyapo Wayahudi wote. Wakusanyikapo Wayahudi wote. Kumbe masinagogi na mahekalu. Nani walikuwa wanakusanyika? Wayahudi si nani? Waislamu si nani? Waislamu si nani? Waislamu. Ni nani? Wayahudi. Qur'ani 22:40. Barwani. Inasema? Inasemaje? 22:40. Alafu zaka anasema anatoa hoja ati Yesu si Kristo. Na katika Qur'ani 3:45 wanamuita Yesu Masihi. Sasa Masihi maana yake nini? Kama si Kristo. Unaposema Yesu si mkate ni mbolea. Wale ambao wametolewa majumbani mwao pasipo haki. Ila kwa kuwa anasema Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu. Ndio kwa Mwenyezi Mungu wakingi watu kwa watu. Bila shaka. Basi bali shaka zikalikuja nyumba za watawa na makanisa. Nyumba za kwanza na masinagogi. Za pili na misikiti. Ni nyumba ngapi hapo? Tatu. Kumbe kuna sinagogi na misikiti. Kumbe msikiti si sinagogi. Sinagogi si misikiti. Hiyo ni aya ya Qur'ani. Ndio. Umekuja upige hala hapo mabio ya hala mjui. Sinagogi ni msikiti. Hawa ni watu wa kuhurumia. Sasa iko dakika ya wacha hapo nikuto. Dakika zangu zitano sasa unataka kuivuruga. Sasa msomaji wangu, mwalimu, sasa Yesu akaingia kwa sinagogi, si ndio? Ndio. Sasa Yesu aliingia kwa sinagogi kufanya nini? Hebu nisaidie Luka 4, Luka 5, 5:32, kasema nini? 32. Eh, ni kuja kuwaita wenye haki. Bali wenye dhambi wapate kutubu. Kumbe Yesu alikuwa anatafuta wenye dhambi. Wenye dhambi. Kumbe alikuwa anapatikana wapi? Katika masinagogi. Katika masinagogi. Akaingia huko. Ndio kutafuta nani? Wenye dhambi. Lakini kanisani ni wenye haki. Lakini wenye dhambi ni masinagogi. Eh, huko kwa masinagogi huko ndio mnakaa. Sasa tuulize Yesu sasa. Huko kwa masinagogi watu wako wenye dhambi. Twende ama tusiende? 10:17 Mathayo. Inasema? Inasemaje? 10:17 kitabu ni cha Mathayo. Twende. Eh, inasema hivi. Inasemaje? 10:17 inasema? Ndio. Hao wajihadharini na wanadamu. Kwa maana watakapowapeleka mabarazani, ndio, na katika masinagogi yao, watafanyaje? Watawapiga. Watafanyaje? Watawapiga. Kumbe hizo pesa kuzienda wapi? Katika masinagogi. Tutafanyaje? Tutapigwa. Tutafanyaje? Tutapigwa. Saidia kwa nani ya mayunga? Ukwasa 195. 195. Inasema hivi. Yesu anasema tupigwe kwa masinagogi. Masinagogi. Soma. Misikiti. Ndio. Ni makao ya rakati za Kiislamu. Kadhalika kile kidogo cha misikiti ni Waarabu. Ndio. Na Waarabu maana yake ni mahali pa vita na mapambano. Na Yesu anasema tukiye tutafanyaje? Tutapigwa. Na Qur'ani inasema ni mahali pa vita. Hata yule anawaibia mimi najua.